أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، رسول جاء بكتاب كالشمس في ضحاها وبسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل، رضي الله عنهم وأرضاهم أجمعين. أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Muhammadu ralaya noha hedorjoka urejei shangaro ambao Mwenyezi Mungu heni wakati rjoka urejei shar rejei mashuhada rejei ho Mwenyezi Mungu ha imani ya insafi na ukamilifu insha Allah taala. Kwezi wakomori watukufu mlo haru mazen sananta za dunia, kwezi wakomori matukufu, wakomori watukufu mashujaa mlo haru ardhi ya Komori kama mtosoni hentosa ya Kiislamu niyo assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Inu mazoea ya Asmani kaya haini wakati ya toefidi ya hoa na wakomori tijabanu leo njeni mweshelezenu kaya yenti ya Tunisi ikauru mwani mriyado hamba Benali ya mwanadamu ngo hakauru maenti ya Tunisi hamande heli ya kahanza baka mwana Mtunisi ikao holihode maisha maziro yakawenshi harmensi hiyo hakana mnala tabu ya dohuza ya ode maisha hahe heli ya kukaya ya mwana wala mongoni mosiku ya komiseri wa homji wa homra ya kawenshi hapuwaze mbwa zisi yavo zimrege mnala tabu zimenye leela mba muamala ya haki hajuhahe donede ashitaki hambaro haba noenza habawe kutina haki hajisante ukaya ilansia hahe wikao ngu aminu kayo yazaliwa ngu aminu karensia hahe yabidi muhifadhi na wala wandu wabidika ondo wa muhifadhi wadu wahima mredo nai hadeside ukaya kairi hufa rahano kamrake na mo yakeka sina shahi na nashule yani umba yendera rambilaneza hiyo hajita mro hajitoa hunule menguni ika sababu ikade mwezi 10 mfukare ya ho mwezi wa Desemba ika sababu ya mwezi 14 ya ho mwezi wa Janvier Tunisia miliparia ya Tunisia miliparia hasababu mwana mzima leo Komori hatu rifiwa ni wana wanga riulili wa wana wanga ranga misisi wa muamalanga no wanadamu wana Asumani nele jeishi la wanwamba o hariwo majeishi ntidiwaze yensuwamba ukana ngarendora tsahe madelenka karjadi waza ekam Komori mdiwaza si karjadi waza Komori kabati hindu shamba wa jeishi Komori ngabo wandu wamba madelenka weda wa preparewa waje waranganye ensine mwanansi rizamba mwamba ngarambonai rizamba mwamba rivewa rizamba mwamba siwa jewiri si udeya si hambe zoranzao leo zija matsoni jajanze jana wado bandaya jana wakaudo bandaya jana wadonda werenda nai leo hata ile usiku wa furaha mwana Mkomori hambati furahi natoka msibani yake harima Idriso yake harima Didi yatiparodisa wanama wa Komori leo nganombo Mwenyezi Mungu ike mlamu heleo heni mwenza roho lewe ije heni mwenza imani lewe ibe nuhe heni mwenza irumbi lewe shiwenehe yenga mdoko linde ndrini wa Komori ngemjuhe mambe wanuti wana le jeshi la maulo jeshi la Komori tishi ya mpunda yaka urongo wao siku wajuzi ya ujana yaka hamba ukana
hari wado stahilwa no relwa bailo de wahe hifadhi wa hifadhi yenri wanungu wa hifadhi yenri na mrambie zanongo wazi hifadhiyo ede mwanadamu harende hadeze de mpendu de shendu chitso hinru harmensi iyo yende daula itona hata mmia wa kidaula haunde bera mwere kama irwari ya mwenambua na mrambie wanadamu wanu shendu wa hifadhiyo le zina lokaya inde hifadhi engwa hifadhi yenri le wana wajiwara mbie shendu wa hifadhiyo yamishinzi ya daula hifadhiyo wa hinri na mrambie leo wandu wa himilia ni wandu mkaunga masuteneyo ni wandu ikao mahimilia ngajinda nyinao na mrambie shehinru wekao ngwashi hifadhiyo harmaensi hata mabawa inu hifadhi wanuma katili wanuma rohitswa yanondu wekao ngwa utayari wangamize nsine wanansi no waridhisha thumani ne familia hayo no wanama wa Komor gamanzone shelezize nsi yet sanraya amanzone shelezize yensi yet sanraya khaswatan no mji wa Zahan Latije wasikutosha ya himaya mesfejari murado nayi Zahan Latije mjuha hamji maba harongwa nayi wasikura bajrafeli ya hima ya mbaukaya ya mrujoko mamjomba hahe kana humransi mumreme ya koti yelewo wala adui dhalimu ikao halahar mumji wa Zahan Latije ngejumotwa ngamizo wanawahe Komor ngejumotwa ngamizo wanawahe yensia Komori guwarohitwa haini wakati gupo wandoda ya warohitwa ukakijajo kiri mwanaje ishi yani kwa binuki isharishewa yedea wemru ikedhwa manawahe rejeshi katuzijua yomonti mbili gamanzo na mbieti etsanraya hankadwa bili ukaya mrayo dhamana waheni sijirio harbensi hiyo hokeka ili mwenyede matende mwirenga kamjanikiwa mwirenge ukaharenyinde ulone ya ifta idara al-iftai ulone qada mrege kaodhi nganyinizo mrege wa mufti nganyinuo zanongo za kikomori pia yensi nyinde maibahara yensi etsanraya ya kufurumu itsimbao oharumansi hiyo ngamjoli bwayo naminga mumlabioni niombe Mwenyezi Mungu emakati yanu ike wana wa itsanraya wao ikao Mwenyezi Mungu yojaladi ke mwengoni mwao sindo rujua himari rilibe edamu mwitao harumansi ya kufurumu itsimbao harumansi Mwenyezi Mungu ajaliye nike ya serikali inu de ijo ribali ya siwa hanjume rende gastayari rende eke pasari kenamo donensi ya angamiziwa ni wanamada wana watakufura mada zinu gastayari siwasaya wanama wa Komor wa usikuja wa ukari juhe riwaniyensi wa ukari juhe ritapaliyensi ya ukari juhe rambeka zirendwa zinsidozo raka hanza asmana zalinge bilwelewe ukaya yansi hatu keichi si ukaya yasolobera ifanyezo yanzao no rendezo yanzao no hambezo yanzao wanama mlaharma ardhi ya Komori na mjuhe leo kweza Komori wa Komori watukufu ishajanami wanu leo wana mananyasi ikao hafuma msidiwa zazo wahamba maroni kwa jamba harika wamba kajafuma kajafa zilandrabo ila polo miki isisi heza yabo wajuweza ajiri wambahiza ewo wanga wagabi waulwa ya jeshi la Komori zabari watu paro wabahiza zabari nini watu paro wabahiza lewo habahiziwa haukaya wasawa jua ukaya umkomori lewe sala muha ya mkomori lewe sala muha rimambiani ukaya na mbiaze ba banu yensi yoye hatusi wanansi shayo tia sumani nefami wanu timaje ishi inuti hifadhi ya daula na mkubali leo unarukubali ya leo ukainuti hifadhi ya daula ndini mjoka wewe matwa Komori ndini mjoka kubali ukakweli yanuma dhalimu rahama yokawa kaza kiemba wakaza wagona malevu yorongoti ndiyo yanuma dhalimu na rukubaliane hasonsi kayanuma dhalimu warenga insi hatu mateka warirumi yao wanama mlaharma ardhi ya Komori ya mtunizi ya jita wa mro haka sababu ya Tunisi paria wanama mlaharma ardhi ya Komori waimana nyasi ikao hadhulumiwa usiku wa furaha sonti pia rikana furaha wensi yatu ya hundao wa ushinzi sonti pia shashma nazali halaba amini ukabati ritiparo furahi harmensi ritiparo hundani rongo joka sababu mwanamkomori ya furahi yambeti wode
abenge Mwenyezi Mungu najalie rihunde wana nyasi harume ardhi ya Komori wajo urisikinia wajo unokanga riko zao wajo unokanga sindawo ngasitayari rifanye heni saradhi murifanye ngasitayari rifanye heni wajo urambia rifanye shana wamndronese na mndronese picha na ukari jibio batu na mndronese picha na ukanga mazoro hetabuni nganyi Komori mtudabo kaya na mjuhe mnje ebanu sisi rejaiho banu zora zingara unukatsi yangu Hokangari aminio kaya embadala jokotiho bomana ma yotoko jani wandami ngari aminio kaya sondu lobonze ekango utajiomali eserikali emavalimu wao tirojo hunika wahimao uhibie chojo hunika na siri lobonze mwanama ulo armaru ya Komori sijomba Mwenyezi Mungu niombe Mwenyezi Mungu ikawa usiku leo na mjue bwa Komori na mjue mseo nziani na mjue mseo mabareni serengani omba Mwenyezi Mungu le kaburi lahe mwana woi litimbabo place de l'indépendance msimrege hahaya mumbeha washili no namziye leona rengo hahaya ya zihobo place de l'indépendance mwalebere mwe Komori yabo mwana sokaya waihafu wa usikura hura wa ushinzi watu nagana wanama wa Komori mlahar marudhi ya Komori mswanza nike mlahar mmesaji hangu inu shainu mirisala na aruma ni mwereniyo ne shababi ikao hahimia wane ne daula nyibungufu ne daula nyikatili ne daula ikao ihimi haurwa hitwa wana wa Komori ikao itendelwa ne mufuti ikao ngaharme ardhi lewo itendelwa ne qadhi ulo harme ardhi lewo itendelwa ne mndu wa monge rais harme ardhi lewo warenge daula waire daula ki ufujari daula kikatili daula ya marwa hitwa ngwawe yabo bahizewe ne hano wa Komori wahamba karjaka ujua ekasa zeneya Wakomori wasiwono wahamba karjaka ujua na wezo wabanda warenda wo wasiwona wo wasifanya wo wasihalalisha wo waudaza hoka zembaza hawazikura ngwalibo mapesa wadiwaza wahuzo edini wahuzo binadamu kwa tinambarwe kawangu waloniyo wanama mlo harumai ardhi ya Komori gamu mtosoni gamu mtafadhalini gami tayari ni hombeze nkabaza hanyu shana mjuhamri auni na mjuhamri sitiri na mjuhabari sarlemewa wallahi alladhi la ilaha ghayruh ikaka mjajuha lewo yawensi sarifu na rikubalukasa rulobonze kartina mradi risari tolwansi ramba siti wandu wakari voti hauri votiwa hauramba siwa Komori bahari ngasibonze nyimloho ndani msunguha ukaya henisa sumani yanzo ya mroni hitwa ujumroni hitwa heli yanzao ngumroni kana usubuti yaregebinduki ya mfumeni hansi izorabo heni hali wa jihada yao ukangwa gesubuti wazifanya kwa na uzifanya sha denamna yinu lotodo vura hamziba abenge wanama wa Komori na mjuhe mashababi mlo armaru ya Komori wo mwana nyanyi ngamonao wode mwana nyanyi bani hanyu ya tutimu maha shasuo kejaka sababu ikasumani ya msamihi hauya mrehemu yele dhambi la Henry harende yeti mlo politiki haporoka harmarezo ya mwana yafa wa ileo mporo mwana harmarezo bale wana gensa hemi yani posha hitwa bami humdeya na gensa hemi yani ro hitwa bami humlapiza yewu harende le dhambi la Henry mimi mwana mlapiza wo dizo yarenda wao Gamu amini ukaya tizamba mi uzamba ngasita yari ri hukumulwa lizorambao ngasita yari ri hukumulwa hazinurambao eske wo wongo utayari wa hukumulwa hizo wafanyao wanama mdaharu ardhi ya Komori wa usikulewo nguna jaliye wambahizo ja Komori nguna jaliye wambahize uja Komori ukanga siwahara engo ajoja naye ukanga ajoja ujiri wanama mdaharu ardhi ya Komori na mjihudumu mpane ambo nzimbili na mjipange mketi mumlinde mwana nyanyi ne mwana nyanyi kao hatolwe roho usikube kao wadupia wakaujibiwa na msikinio mdaza hangu ya mzaya hokaya kataka ufikiri gudoko sikitiha ya mzaya bathumana azali kwa jibiwa ngeza uremana uo ziunde lukumani hausi unde fatihumana haho na mramiye wa Komori mara mraba wonra bwenri ndio ndo muhimili asmani asiweze kufuruzini danyi amurongoza bamufuti wa jumhuri kamurongoza qadhi alqudati hali wakati ni ujabanu sihambia ukaya ngorendo nayi qadhi alqudati ngorendo nayi wakatili muqadhi wakatili hokauhimilia katili wakatili hokauhimilia mduro hitwa we mwizi hokauhimilia wandu hibawo we dhalimu hokauhimilia madhalimu utiloje wala mokaya njasijua ezo tuzijua nasi Esalewo huhamba rakuna sukemo nawe ya ulaya ya dhulumishiha rilindi rishie hodar al-iftai warongowe kwa jarongowa dar al-qudai kam jarongowa kam tina tambarongo mayamba hata wala maimamu wa hemisihiri wabirongo kaya garizao mvinyo garizao bange dethabila hay mwana wa indi gaborongo nziro mamdura wa bruhitwa na mrambie
na mrambi yeserongo 00 harma Qur'ani hamamdu ya ramdu hitwa de rongo beka mungu hamba kana usami himru na mrambi ye zerongo 00 hamamdu ya ramdu hitwa abenge wakomori watukufu wa usikuja wa usikulewo yekaleo wakomori kwa jasante ukaya esa hunde mwana woyi gasjo hunde mwana wasaya bahiyabo yakomori saifu na rutowe fatiha rimsomeni nyimlo harma ardhiyo bayabo nganyirazi na zimhuraoni gamjibi wao na zimhuraoni gamkubaliyo zimhuraoni yabolewo sirlobonze gargo changer bali gargo changer ya fikira gargo changer izortwali yao rifikiri aji ba hakika Mwenyezi Mungu yabo kamti wanadamu wa ukaya mkena irumbi haumkena binadamu usikwale wenu gamwanzo mjebo mashababi mlarma ya Komori msebo place de l'indépendance mwati mbele kaburi lahe mwana woi na mwadema atimbele kaburi lahe mwana woi so place de l'indépendance so do terre ya maluzini ya mwana woi nazishiwa horma terre ya maluzini ike tarehe hindi ya sumani ne mrumshano wana hahe ya mwana woi naziho place de l'indépendance ike tarehe hindi ya sumani ne mrumshano wana hahe ya mwana woi naziho bahanu wekao ya dunia kamili ike picha kabla mwajaroha manjihar mazabiro za serikali manjihar ma majumba ya madhalimu wanu mwakaza bahanu gebido watoloze roho lewonga mitayari mjamnirenge lewonga mitayari shangani paro heni mwana watoni ngani paro heni mwana shujaa ngani paro heni mwana mona haya ani paro hena mduwekao gusikitio na jiro harmansi ukajuha ba usikuleo sonziani ba usikuleo roha ba usikuleo mbaba mzaze shababi mrumshe mrumme na riseo pare leo na rede haya heli rajo sonti pia rede haya rarega sambi heli rajo sonti pia rede haya rarega Yusuf Mohamed bwana na Metra Mahamudu na mjuhe hena mkomori usikitio na jirio na rede haya rarege mwana woi tsena zitizihwa yatizihwa mjini hao yatende washili mzazi wa mwana wa ingebido ya uneraha mbaba wa mwana wa ingebido wa uneraha mwana hanyu kajafa mwana hanyu hadhulumiha harengawe maisha abenge leo gebidio wa uneraha ya mwana hao duniani kabla ya akhira wakomoro watukufu yakaka mjaone sembabale mzazi wa mwana woi raha yabo kamno poro wana raha nyibani wallahi alladhi la ilaha ghayruhu la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbuhu li nafsihi na mwonesowa msaraha duniani kabla akhira ya mwana woi nazishiwa wa place de l'indépendance hawajishiwa harmatere ya maluzini ike tarehe shabo na dojibiwa mimi kama usifikira yangu place de l'indépendance mwalebera ya Komori yanziwa uka yende mdia tende ya yembwana harmansinu kabla mwajaroha manjia wanama wa Komori mtsoeje zanikemle toka hanangeni mashari zenu kaya bajrafil hamba mrati kama mjomba hahe bayo jomkome yangu jo himaja aone halafu bodazire ya mbari juhari dibe wa mtapirizo mfungu tosha hamba ishi fajadi ngura donai zahala tije mwamba hamba nai yelewo le jabula hanyundi diba watsanraya yelewo le jabula hanyundi diba watsanraya yelewo le jabula hanyundi diba watsanla tije le jabula hanyundi abenge amparo poza kamili ngamparo hena mruambo kweli hena mruoko guji aminukaya nge kontro zembizi lo Komori amparo hena mru bokongu sikitiho nezi jirio harmainti ngamparo hena mru bokongu kozo nezi urawo wanati ukaya gebidio usukwale wenu ya mwananya siwoi yake beramu ya mwananya siwoi yake shobaha ya mwananya siwoi yake do uso wa hensi ne mwanansi yone hali waide ya umbiwa ya hunde turu weire ya umbiwa ya utendeze wandu weire ya umbiwa ya ritendeye kabati ujo ngarobo Mwenyezi Mungu rimdunge sonsi ngaromba Mwenyezi Mungu rimdunge sonsi abenge wainde imamu abenge na sokaya kweli wainde imamu haukaya inde hazi wanadamu wanatoka jumo kontinye hata muhise wallahi yakaka mjaju haleo mwatsahondo wafanyeza rongozini mwawa hukumu bahika mumlabioni ngwajodo chawe mndondo wani hamzima hata muhise wanaama mlo harma ardhi ya Komori wa usiku leo wanaama mlo harma ardhi ya Komori wa mwezinda unu wanaama mlo harma ardhi ya Komori wa mwahanda unu wanaama mlo harma ardhi ya Komori wa usiku leo ya ambassadeur de France ne balwa itidise watinja mjeni mtikiri mjeni hajari utarumu wajeni wale Komori watimweze kufuru na mwarega wote pia usiku leo swanga mrahatsao ya masiwa ya Komori swanga myaronsiyo ya denajaba wanaama mlo harma ardhi ya Komori ramshe swanga mrahatsao emasi wale wo swanga myaronsiyo ya denajaba abenge wa Komori watukufu
mlo harmai ardhi ya Komori gabu mparoni hawa nyonti pia gabu mparoni hawa nyonti pia reun ranzo reutu ranza shanga mwaminukaya ngi mwanadamu reu ranzo reutu ranza shanga riwani yaondro nzima do ubinadamu ubinadamu kauti harmainsi risungu hahamandu walo harma msuru hamasi nyama hina mruku tofanyezo ya nzao halafu msaidie yado hima ya mnyani no rengema dzie mbahani haba nyumdo mdemelale koti leo ekakarija juha sonti pia ekakarija juha sonti rasi homa bareni rasir lo ulaya geladhimari soma bareni walo Komori wasihoma bareni walo Senegali wasihoma bareni walo Egypti msihoma bareni hokaya heni bahanu walo behewa la Komori geladhimole wori sionese maskitifu geladhimole wori wonese wa usikitifu wa ukaya rudo birare fuma jau bure buruaha garsingo fuma jau bure buruaha wasitata mbarongo tukawo yonti jener daza karjakara proevu hokams ile daba la belu haba ukaya na mbrane sasa video yelewo leo ngabo video mwanza ke izimara ngundo mwando mfanya hena zofanya ikezi zilandrabo bala wala kajarema mzinga bala kajarema bali latibali rayeli ila petari ila tigondini wa mwiso wenuha kabala kiataza ashola mtoba zibenuha nyima dui karitina hifadhi wanungwa hifadhieni na mrambia shwa hifadhio yende mwanadamu yende ensi yende daula hatebera mketu hifadhiwa ngwa hifadhio athumani na mrumshe no wana ne makatili wanu walo wa hifadhio yabori tikubalile wo rudoru milwa ukaya ngasina wandu hifadhi bakartina hifadhio harmaensi wanama wa Komori mlo harma ardhi ya Komori ikawa kamjaju leo rasiha raonesema skitifu harmaensi hatu nezijirio yabakarna paro juha gani paro imadhamana gani paro heina mndu wa monge kontra Asumani leo skajaja wakati wakardo magardo harma voti haukarto harma voti leo na risi herenge ensi amu paro mwenye baraka kama bokweli bora zida ikangwa bokweli bo hena mndu nyawandu matikazi tatsiri mwanzo bode mavotiwa harmenri na mjuhe msopareni na mtende barjo mdungani na mtende bangarjo mdungani msilinde ukamodo harma voti mwede mavoti wakabijahuna kamso pareni na mtendelewo bade wo hatowatso hanza hatowanza wasumani hatowamzo Asumani ya hundaza voti ngam aminukaya wo wanadamu walona ubinadamu ngabu mparoni hayo tipia ni mafundi wa dini ndo harmansi hinu fundi wangu ni huona Muhammad Saidi tawangawa yabo lewo nyihamba mihamba nayi miulapiza miurongwa nayi lewo ngami na koleri lewo siuliliwa mwanama yatona hata dhambi shaya le dhambi la hahe do ka furahi ba Komori wa hundu ya champion usoni magana habono tukato le roho harende le dhambi la Henry amparonyi wafundi wa dini wa Komori ngadi mparonyi wafundi wa dini wa Komori lewana mjuhamri fasiri zize efasiri ya mduro la hitwa bure buroha basilata sababu basilata zajiri shalo tukari kama furahani lewanga mparo wa Komori kamili risopareni na mfagezo Tunisia afanya bebo na mtunizi hakita mro yalamai na tabu wai leo hatolo roho ngani mparo ribo wa Komori mashababi mlo hamadami na msihonzi yani na mode place de l'indépendance mwati mbele kaburi la hemana woi na mode place de l'indépendance mwati mbele kaburi la hemana woi bawa inde imamu wa hemasiwa wainde imamu ya umbiwa ya ritendeye kojo shindaye haraye Mungu hamtukuza hamheza daraja katina hata dhambi wallahi alladhi la ilaha ghairu ngam amini ukemana woi katina dhambi hokaya muwa gujoroma dhambi hayo tipia yabo linudaika ngasina daika Komori rijori lidzihe harma ardhi ya Komori yake beramu yake picha yake uso yansiatu la harmatabu wanama mla harma ardhi ya Komori lewo hunwa imamu abenge sijoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ike message iwasulewa naama mashababi iwasulewa naama mafanya siasa iwasulewa naama marahia ikao na mdhulumishi hao harmaensi re commerça ya dhulumishi hao re politicien ya dhulumishi hao re mnashioni ya dhulumishi hao zemba wapi ya dhulumishi hao re fundi ya dhulumishi hao re mrahazi wa serikali ya dhulumishi hao re mrahazi personnel ya dhulumishi hao sonti pia na rijuhe ribahare mwana woi ribahare dai kalinu Mwenyezi Mungu yarerea rambe nsini la tabuni hasababu de mwana woi indela kile de mwana woi abenge wanama wa Komori ya mwana woi atiziwa washili ya mwana woi na zihobo place de l'indépendance rihabili sonti pia yensine la tabuni
ya ujoka banga asumani na kasumani shale wo yansingela wo tabuni abange ngamparo warupia ngamparo zejaribu pia ngamparo imabeya pia na rijuhe rende ratowe nsio ngamanika ule iliyo ya mwana woi yatishiwa plus de l'independance sonti pia rishuhudie sonti pia rizione sonti pia ekari salimzihi rinjia harima mabehewa ya serikali rita yusufe jihado banu aliyo rita hema yusufe jihadi wa bahanu yaliyo ifo ya tahwa na mumtahe nena fakiri mradabi na lukumani wazali bawo ndo warume wozengwa zinu zenjomi jini ndo warume mabavu na rumaze plasi publiki wero wanro hitwa na mwatahe bwa bashababi mwakaze bahanu ya mbandami ekazi ije ya mbandami ekazi ijana mjumnirenge ngami tayari wallahi la ilaha ghairu titendeye movement ikawo garihimawo riwane neze mbizilo harmaensi garihimawo riwane na henda mndu ya jitakabarisha ya jirenda mfaume wa nrabo ukado rero hitwa abenge ekanga mtu kuja mnirenge na mjamnirenge ngamparo ngabantu ambari ntipa ntambe bamutende warifungwa na mparo heina mndulo komori yalo tayari rihimeri waneneze mbi riwanene makatili wanu ngwari wao hitwa warenge bindu kiwarifume bindu kirayeli warifume chaurife abenge ngamparo haina mndu ulo harumwa ruga komori kanga wane gongo kanga wana mbuda shi prepare we hensi mwadema rege mwana nyanyi ala aeroport njabo mzia place de l'independance bahewa kati wonga rtoroha rirohe ritahoa na zinyama wano banu waliyo ekaza natije wahimingwa muhifadhio na mbise wa mji wa natije na wede fidia na ntivuke ekaza natije na bajirafilu wadungo brombo kangwa tuko hifadhi mwana hao isufe jihadi bismillah na muhifadhi ekamtsuje wahifadhi mwana hao na muvise ngam aminu kaya wa mji mtukufu wa mtuje wadupe kwa tiradhi nesjirio yabone wo na ruhunde fursa yinu banama wanama mdharma ardhi yakobori lewo ya fursa hija lewo na kubalukaya ya makatili abao kwa sina wazirao abangu asimori wana mabuhu ritiparo kana furaha sharto kabsibani wanama wa Komori Mwenyezi Mungu namrehemu yamlase bachema Mwenyezi Mungu ajalie ike ya mpara ya mambe njema Mwenyezi Mungu abenze madheli na mabiani wewe mwana mtiti ikao katina madhambi inshallah taala wewe mwana wekao ngunasubirisha wa mzaya yawanike subira na imani yawaheze daraja harumwembebwe Mwenyezi Mungu abenze haukaya wadhulumiwa watole wafidia etamaya haukaya mwana hindu leo mwanzo kamhundu mwana tamaya no etama wakanio sainu asmana zali hajaherenge dene sife jihadi na Seda Thumani na Abubakari Salimani warenge tamaya ya hemzaze woi warenge tamaya ya hembaba woi abenge Mwenyezi Mungu najalie omdumu mno sawo wa Komori ne ardhi ya Komori mno siwao insha Allah taala na yotiro hombi shagaru ambao Mwenyezi Mungu yamlibeni jazinu Mungu najalie rihunde wana harume ardhi ya Komori watu kama shujaa watu kama wasira mrikati Mwenyezi Mungu wasoma lahoni hanyu wamtondowe ni hamade heli mtondowe wana wa Komori ya Rabbi ya duwani mbao Mwenyezi Mungu na ribe wana mashujaa wajou hima warenge this initiative wahime wamtaheni hamzima warango wana hanyu watondo wana nyime wona ya Rabbal alamin wanazijiriyo Palestini ulati kamndugu benzo na mkara adhibu wa Komori babanu mduka benze shaya na masikitifu ngano mbo Mwenyezi Mungu yansia hatu Mwenyezi Mungu ya ribe wana mashujaa Mungu na ribe wana mashujaa hamado wase wa hatu wakaya alepoko Mungu na ribe wana hamado de mashujaa wase wa hatu watoko harume ardhiyo mgawanike mvuu na uyakini na imani na uwatani wahime wazihema na nyao baada wajozihema na nyao wafanyie sala adhimu insha Allah taala ya Rabbi ngano Mwenyezi Mungu mndone se furaha ngano Mwenyezi Mungu mndone se raha ngano Mwenyezi Mungu wamzawa one raha wambe alhamdulillah rabbil alamin imana hatu kachafa hele turumjo uonesa wanama mlarumar ya Komori mashababi khasatan ngano Mwenyezi Mungu mwishieza na swaha za hatu si wana yenyi lobonze kangari ko zao ngara sikiti hao ngasibatima nanyi namtende bari mdunguni ngano Mwenyezi Mungu leo mrishilie mjuhe mwarenge mwana nyanyi yatizihwa washili ye mwana nyasi woi yatizihwa washili indebera murjusao wa Komori watukufu wainde imamu
waida imamu wa hensi waida imamu wa hatu si wa kongozi waida imamu wa hatu sina wanaone mbana yinu abenge wanama wa Komori na mjuhe hanyo tipia mwedala aeroport marenge mwana nyasi mjamu mzia place de l'indépendance mwandise revolution ba revolution leo ekamyezi Mungu abenzi aizo nsukamle ngamkazo banu haukaya amsikitiho nesjirio ngamkozo nezajiri sha nganombo Mwenyezi Mungu rihunde wananyasi wajojuha waonokaya banu bajrafilu nesife jihadi na takfini na no ne mavalimu ikawo ngwatimbo kufura harmansi yo pia mwane ukaya sinuzo uhoza inti tabiri inti tabia ya hinru zisile zabiri zijiri inti hifadhi shayanu makatili wanuko ajaja wahifadhi ensi ne mwanansi shawanu waja warohitwa ensi ne mwanansi azali inumarto ya puloje ranganyensi ne mwanansi hashindi haranganya mishinzi ya daula leo karsina daula basina shamba heni yashinda gudu hafanyezo yanzao ngamwanao yensile wa inu hata wajeni ngamwanao za reportages faishi hao no wananyasi wajeni wajaharmaensi wafanyezo wanzao yede wetu kwa warongoza wadobira wambao kaya ya mahakama yombile na yula yani wajeni wafanyezo wanzao muone za hunda bwana eza mhunda kabati hata wala mbongo wa Sumani shakwa jeba hata wala mbongo wa Sumani shakwa jeba yabweni mruhimo gusaidia Sumani watu no rali shiho poshoni haurali ziwizili shengeti ndizo kwa yajo himavu ya sifa Sumani na njema kwa jamba mwana hahe wanaama mnaharumaru vya Komori na mjuhe leo muhime mrege mwana nyanyi mumlahiki bauo inshallah taala godo shahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala godo shahidi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mngasubiri shewa mzaya yawanike subira na imani yawanike njema ikao gazdo utuliza zembikao doa ziona haizo amkazobanu garjoho nana inshallah taala gano Mwenyezi Mungu riwanane matso harma ardhi ya Komori gano Mwenyezi Mungu riwanane matso inshallah taala harma ardhi ya Komori kwezi wa Komori watukufu zero zatu kuzibazimananyi ya mioyo hatu ngiyo bazimananyi ze nchida zatu garba Mwenyezi Mungu risaidie heni msaada wekao ngamdoka uhutajia noemba na yinu Mwenyezi Mungu yaritoleye ya katili woi ne makatili wanu wonsi pia na aminga no Mwenyezi Mungu mwandisensi yetsanraya okawa udowa hale mabehewa ya serikali mabehewa kijeishie menji gayo harmensi yetsanraya ze posto za dini yesinji za hibidi zirogoze gizo harma yetsanraya ze posto za hifadhi gizo harma ardhi yetsanraya abenge na mwedema andise iho mwedema hutemro hokaya hatema dhalimu hato wanafiki ngo harma yetsanraya abenge mchoganza mandisa iho na mchoganza mandisa iho ya mijione kazo abahanu ya utukamba mambo na inambe ya utukamba mambo ndo nambe yotsaferi hangu omuhimu ya mwanansi ya basauhe omuhimu ya mwanansi ya wetabuni omuhimu ya harara no mwamuyi ulo haruma tsandra ya ulawe amparo ni wandu mabanga manzomo de haruma voti na mjuhe mtende leo na mtende banga rto mdungani siramba kartonza voti na mtende banga rto mdungani kama mbao kweli ekazi ni tsinrabo unti unafiki unti uhadazi mtu hada yao na mtende banga rto mdungani da nyima banga modo haruma voti leo nyoti pia rimononi mjaze mabangu mjaze miji mjaze ze plus na mtende banga rto mdungani rikojari mpareni nyima banga modo haruma voti ngodema aone ekango shina mumtowe osikulewo na msiho pareni na msiheba rto mdungani siramba kartu hanza ngarto mdungani sela swali maya o mayeda unubahi ngamparo wandoro Ulaya no wandoro Komori no wandoro bari baba tukabonsi ekamtende ngarto mdungani na madala aeroport marenge mwana huo njemo mziho place d'indépendance mkomasi mbloka Sumani mbloke daula wana majeshi wao makaze bahanu wote wajo mshindani leo isife jihadi la chibulwa bajirafilu yamba mjomba atikomelwa zalla tije mwamba tosha harongwa nai leo nga mjo jibulwa leo etsandra yana jibulwa leo jana kawo hamba kajazi jua yesa leo we asijua hafanya ye hamba ngasina nsunga rawozelo zinzijiri hata Tanga hata hozora Tangani leo inu kawo wa kamili mufti wa kamili hoso juhambe garado Tangani hamwana arola hitwa dunia pia yasijua yasiona ano na mkeradhi wadau kana baraka ba heni hali mdombo mamoka garde yao garangonai abenge nasimhunreni heni ujamba yondrasi nasimhunreni heni ujamba yondrasi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.